التليفون الله ما تقول لي أباري wako jeshi ya wapi? Jeshi ya Uganda. Sasa na unafika Mkongo je? Unafika kufeni Mkongo na unafika Masasi. Chiko hivi. Ndio. Tulitokea Saidiri. Tuko wanzo ya revenue mkubwa yetu ni. Ndio. So wakati tumekuja. Mtu ya pikipiki mwenye iko namba alisaka kimbia. Wakati kimbia huyu anamfuata. Baka kama hata huyu walikuwa wanataka kuua yeye. Mimi ndipiga risasi juu ya kuchukua. Banani baita huo. Huyo banani baita muua. Eh waleya, waleya. Eh. So mimi ndipiga risasi juu kitasa huyo. Kwani mpiga piga mawe nini? Kusudi ndipiga risasi. Sijapiga wala Uganda. Saidi ya Uganda. I'm going to go to Uganda. Uganda. Je kabisa wesa ubana. Kama siwezi nikatafutia sha ntii ilikuwa Uganda makongo. Maiko ngoshe ingia Mkongo uko najua frontier.